Kaka, pole kwa msiba. Asante sana bro. Asante sana na wote tumefiwa na tumekubali hilo. Sawa. Yes. Ulipata taarifa ukiwa unafanya nini? Nakumbuka nilipata taarifa nikiwa ninatoka Morogoro naelekea Chalinze kwenye kazi. Nilipata taarifa nikiwa njiani, sikufanikiwa kufika kwenye eneo la tukio ila nilifanikiwa kufika hospitalini ambapo walienda kuwapeleka majeruhi. Ndio nilifanya tu niliyoona yako sahihi, basi nikaendelea na shughuli zingine. Sawa sawa. Yeah. Pole sana. Ni moment gani ambayo wewe kama mshereheshaji kwenye tasnia hii unaikumbuka ambayo umeshawahi kushare kwa pamoja? Bwana nisiseme uongo. Mama alitupenda sana. Nadhani watu wote ambao tunadeal na media, Safari Studio wote. Sawa sawa. Tunakiri kabisa kwamba tulikuwa tuna tukiwa tunalegalega kwenye swala msosi. Yule mama alikuwa anahakikisha wapiga picha wanapata msosi. Alikuwa anahakikisha wapiga picha wanapata kila kitu kizuri. Alikuwa anatuhurumia, anakuita pembeni, anakwambia wewe piga mtoli hapa ukae fresh. Sawa. Kweli alikuwa anatupenda, alikuwa na moyo wa huruma, alikuwa anatuhurumia, alikuwa anatupenda sana. Ni mapenzi yake ambayo tutayakumbuka siku zote. Sawa sawa. Ni neno gani ambalo unahisi ama na kitu gani ambacho kinabaki kama kumbukumbu kupitia msiba huu? Nini kimekufunza zaidi kupitia siku ya leo kwenye msiba? Kikubwa tupendane. Tupendane, tuwe tuna ushirikiano. Mama alikuwa anapendana na watu sana. Mama alikuwa anashirikiana sana na watu. Ndio maana leo hii unaona Tanzanite imefura. Hata harusi haijawahi kutokea harusi kama hii. Hata kama tuseme sherehe yote ile haijawahi kutokea kitu kama hicho. Hata tungetaka tufanye jamhuri ingewezekana na ingejaa. Kwa hiyo mimi nadhani upendo na nguvu kubwa ya kuishi na watu vizuri inatufanya tufike hapa tulipo. Yes. Pole sana kaka, mimi nikutakia uombolezaji wenye utulivu na amani ndani yako. Asante sana, asante sana Safari Studio. Bila la heri.